Zanguni leo mimi napata malipo ya salenti. Na kupendwa. Lakini nikawa sipendeki. Sikujua machungu makali kiasi hiki. Ido hivi natibu vile hivyo mimi sitaki. Ndio tuseme hivyo. Amenifanya mimi nawaza. Wangapi niliowapenda na wangapi niliowatenda. Kila nikijaribu kukumbuka, ninajiona mshamba tu. Nguvu zimeniisha jamani, siwezi hata kusimama. Na kinachonisikitisha, nastahili haya. Tairi ya zaabu. Kwa nini Rosco? Kichwa changu kimejaa na msongamano wa mawazo. Nyingi zinajirudia. Penzi lake ndio chanzo cha kila kitu. Ama kweli nimeamini malipo ni hapa hapa duniani. Ahela ni kuhesabiwa tu. Mimi nipo bado rehani. Nimejitera mwanamke yo. Ole. Bila heshima kuninyenyekea, kunipenda na kunijali. Nikaona fiki tu kwangu. Mazima nilimpotezea nilipomaliza shida zangu. Kimuona mwambieni. Najiuguza, najutia. Tena najiona libukeni. Kwani ameshanifunza ya dunia. Machozi aliyolia kwa ajili yangu yasiyokuwa na hatia, leo hii mimi ananithurugu. Popote mtakapomkuta, mwambieni nampenda sana. Vasco.